Hapo awali nilikuambia juu ya Adamu na Hawa, jinsi walivyoumbwa na kuishi na Mungu. Walikuwa wamepewa amri ambayo wasingeweza kuivunja. Hawakuruhusiwa kula matunda ya mti wa ufahamu na maarifa, lakini walikula matunda ya mti huu, na kwa kufanya hivyo walitengana na Mungu na iliwabidi kuondoka katika bustani ya Edeni. Lakini Mungu alikuwa na mpango mkuu wa ukombozi wa kuungana na wanadamu. Imekuwa muda mrefu tangu Adamu na Hawa watoke bustani ya Edeni. Watu wengi wamemsahau Mungu na badala yake wanaabudu jua na mwezi. Abramu, familia yake na marafiki zake wanaona matambiko ya kutisha yakifanyika katika maisha yao ya kila siku. Wakati mwingine huona hata maisha ya watoto wadogo na watoto wachanga wakitolewa kama dhabihu. Babake Abramu hajapokufa, inatarajiwa kwamba Abramu atachukua nafasi kama kiongozi wa familia. Lakini jambo lisilotarajiwa linatokea. Mungu anamwambia Abramu aondoke mjini na kuanza maisha mapya. Na hivyo Abramu anaamua kufanya hivyo, kumfuata Mungu na kuacha mila na desturi zote za jamii yao. Usiogope Abramu, mimi ni ngao yako. Mshahara wako utakuwa mkubwa sana. Mshahara wangu utakuwa mkubwa? Bwana, angalia, ninakwenda zangu bila mtoto. Atakayerithi nyumba yangu ni huyu mtumishi wangu Eliazeri. Mimi hukunipa mtoto. Ninachohitaji hasa ni kuwa nawe Mungu, halafu mtoto. Mtumwa wako hata kurithi, bali utapata mtoto na utakuwa baba. Utapata mtoto? Utakuwa baba? Utakuwa baba. Abramu, angalia mbinguni na zihesabu nyota ukiweza. Ndivyo uzao wako utakavyokuwa mkubwa. Nitakuwa baba, mtoto. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Mimi ndimi Bwana niliyekutoa kutoka katika nchi ya Urithi, ili nikupe nchi hii iwe mali yako.
Bwana alimfunulia Abramu katika maono nchi kubwa ambayo angerithi. Bwana, Bwana, nitajuaje kama mimi ndiye nitakayerithi nchi hii? Mimi Abrahamu. Niletee ndama wa miaka 3, mbuzi wa miaka 3, kondoo dume wa miaka 3, na njiwa pamoja na mtoto wa njiwa. Je, unakumbuka jinsi Mungu alipomfundisha Adamu kutoa dhabihu ya wanyama wasio na hatia kwa ajili ya dhambi zake? Naam, Abramu alilelewa katika mila hii na aliijua vizuri sana. Kwa hiyo Abramu alitayarisha dhabihu kwa ajili ya Mungu. Lakini hii haikuwa dhabihu yoyote ya kawaida. Kama kawaida alitoa. Hii ilikuwa tofauti katika maandalizi na pia katika yale yatakayofuata. Siku hii Bwana alifanya agano na Abramu, si agano lililofanywa kati ya bwana na mtumwa, lakini agano kati ya wawili walio sawa. Nimekupa nchi hii toka mto wa Misri hadi mto ule mkubwa. Mataifa mengi na makubwa yatatoka kwako na katika uzao wako. Sarai! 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 Nini mzee? Nani mzee? Sarai, nina ujumbe kwako. Jo, nina ujumbe kwako mke wangu. Na ujumbe kwako Sarai. Ujumbe? Ndiyo. Ni nini kilitokea jana usiku? Nilikuona ukipanda mlima. Je, ilikuwa ni vizuri? Ilikuwa vizuri. Hapana. Lakini kilichotokea mke wangu ni kwamba tutapata mtoto. Tutapata mtoto. Tutapata? Nilikutana na Mungu. Na Mungu ndiye aliyeniambia. Jana wakati nasafisha kidonda changu, Mungu alinitokea na aliniambia, na nilipokuwa mlimani alinitokea kama moto na kuweka agano na mimi. Tutapata watoto kama nyota, ndivyo alivyoniambia. Tutazaa maelfu? Ni maelfu ya nyota? Sarai, tutakuwa na watoto wengi, wala hatutaweza kuwahesabu kama nyota. Uzao wako mke wangu utakuwa mkubwa. Uzao wako utakuwa mkubwa na hakuna mwanadamu atakayeweza kuhesabu kama nyota. Ndivyo alivyoniambia. Haikuwahi kunitokea mke wangu, na ilikuwa kati ya wanyama. Haukuwa moto, ila alikuwa ni Mungu,
na lile lilikuwa ni agano, lilikuwa ni patano, mke wangu. Lakini tujaribu, haikuwahi kunitokea, na tujaribu tena. Muda unapita na sasa ni miaka 10 tangu Mungu afanye agano lake na Abramu na kumpa ahadi ya mtoto. Naam, Sarai na Abramu bado hawajapata mtoto. Shikamoo mami. Oh, marahaba. Wote wawili wanaanza kukosa subira. Miaka 10 ni muda mrefu wa kungoja. Shikamoo. Marahaba Ajeli. Jambo. Sijambo. Asante. Na kwa wanandoa hawa wasio na watoto, hicho ndicho walichotaka zaidi kuliko kitu chochote. Abraham. Naam. Njoo. Na Sarai ana wazo la jinsi angeweza kumpa Abraham mwana. Wakati ujao nitakuambia kuhusu mpango wa Sarai wa kupata mtoto, ambayo ilisababisha hali ngumu sana kwa mwanamke mwingine mdogo, hata akakimbilia jangwani.